Sí, es una causa de ese. Mamá de tuarco, faca tuacha, haga tuacha, do tuet, haga tuacha, mi me nace estango, tana con nace estango, un dogo, tana con un toto maña de tuacha, un toto un dogo, mi zitano, una causa de ese. Babango, al cuanga na tu testa, vibaya san, al cuanga na tu chapa, al cuanga na chapa, mamita, la que mumisa, no pereco hospital. Satu nenda kumamba pa certificate ana tunyima satu nataka usaidizi vile mamangu alikufa akukuja mashishi yake tulienda kumwambia alikuwa anataka mami ashikwe huko chini tukakataa wakakuja wakasema tunaenda huko chini tukakataa twende huko chini akukuja hata mashishi ya mami. Sasa sisi tunataka usaidizi, mtusaidia, tunaishi kwangu. Anko nyumba yenye alikwanga anaishi, alifukuza kutoka huko. Tukapata msamaria mwema, akatusaidia, akatupea mali tunalala. Sasa tunaenda shule, anga alituchukua shule, hatuna viatu, tunakanyaga chini. Amaseme te atupeye sisi ni watoto wake. Alikuwa anatuchapa miguu. Alafu anatupeleka kwa waganga wanatupatia mabailo. Ya kuandika uti ndio tupite mtihani. Waliakisha moto wakatuambia tuandike juu majina yetu subject zenye tunaandika shule. Dadi peke yake. Mami akapewa dawa ingine ya maka, akaambiwa neka kwa strong tea na kunywa. Kwa strong tea. Aweka kwa strong tea. Ndi alianza kugonjeka. Wakati alipewa hiyo da. Ndi alianza kugonjeka. Ndiyo. Sasa pale wakati alianza kugonjeka. Ndiyo alimulizisha bado kwa mganga. Alimrudisha, akamwambia itachukua handkerchief ya white, wakaweka sijui ni nini ndani ya yellow. Alafu mami akaanza kulala chini. Akaanza kulala chini. Vile amekuja nyumbani. Akasema, mami akaanza kuruka, akaanza kusema eti mtoto sio wake. Akaanza kuruka. Mami akaanza kusema kuambia babako huyu ni mtoto sio wake. Alikuwa anatoroka nenda barabarani anakuja usiku. Alafu siku ingine anatuacha tunalala nja. Anatuambia tatu kule. Hapana. Hatukukuwa tunaongea na yeye walitukataza. Dadi. Vile mami aligonjekanga, tulipiganga shosho, shosho akatuambia anakuja kumchukua. Shosho anaambia mami akuja, mami anasema eti akuja kuja eti apasi acha huko chini. Tukakaa huko saa zile mami tumeona amegonjeka vibaya sana, tukaita babu, babu akakuja akamtoa kwa nyumba, akakuchukua hospitali. Hapana, alitukataza. Alituambia ati huyo ni pasta. Pasta. Sasa hatukuyaongea. Tuliambia anga anti peke yake. Alikuja na babu mwingine. Na sasa pale wakati mami pia alikuwa anaenda kwa wakati. Alikuwa anawakarisha, anawaambia hii inafanywa ama alikuwa anawaelezea.
apana ile siku yenye waliendanga ndio mami alianzanga kusema kichwa. Mami alikuwa anakunywa madawa kila siku akaanza kuhangaika. Akikutuma ukichelewa anakuja anakuchapa, kuna mti yenye amekuwa ametengeneza mti. Sasa ukikuja anakuchapa naye ama anakusa. Sasa mami akakuja tukaambia mami akampigia kelele akaanza kutuambia eti hizo vitu zenye tunaambia mami tuache. Iyo sanda alikuwa amegonjeka, fra mami alikuanga vizuri akukuanga na tuchapa. Hatuna hata manguo, hata huyo mtoto mdogo ana manguo na ana maziwa ya kunywa na chakula hakuna. Tano. Maziwa. Tuliacha huko chini. Zine tulikujanga nazo, baba alituambianga tubebe ya kucheni, tukakuja nazo na mami. Hapana. Baba alikuwa anampigia tu, atutumia pata atezi katana, katana, sema tuende huko chini, sini watoto wake. Hapana. Anatuchapa vibaya sana, hakuna pesa tulikuwa kuingia. Na hakuna mtu mwenye tulikuwa tunaongea na yeye huko chini. Ndio. Mama yangu aligonjeka akiwa amepata mtoto kwa sababu alichukuliwa kwa waganga. Hiyo siku yenye alichukuliwa kwa waganga ndiyo akaanza kugonjeka, akakuja akaanza kulala chini. Sasa vile mami aligonjeka ndiyo akaanza kuchapa, akikutuma ukichelewa anaanza kukuchapa. Na hatuna kitu yenye tunakula, hata mtoto mdogo hana kitu ya kukula. Tuko waine sasa, hata ule wa grade 5 hata yeye hana kitu. Hata sisi tunalalanga nje. Watusaidie na chakula. Hapana. Viatu. Hatuna tai. Na vitabu zingine. Hapana, hatujalipiwa. Maziwa.